Mimi Simon Ng'ang'a King'ara nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa bunge la kitaifa, na hapa ya kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu wa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitatetea, nitatunza, nitahifadhi na kulinda katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitayatekeleza majukumu yangu ya ubunge kwa uaminifu na uadilifu. Yeye Mungu nisaidie. Leta ya kizungu. English.